Wakubwa salamu alaikum, wadogo marhaba. Kibera Black Stars, Kenya Police ndani ya ligi pana, ndani ya Bamba Sport. Hapa ni Camp Toyoyo ambapo ni wakati mwingine tena basi tunakutana. Kibera Black Stars, vijana ambao timu zote mbili zinatoka karibu mtaa moja. Kwa hivyo basi inaonekana kama ni derby hii. Alafu hali ya... Kili wanatafuta nafasi, wanabuni nafasi, anapiga kitu ndani ya nyavu. Anapiga kwa kuelekeza ule. Mpira unapigwa mtamu kweli kweli, Julius Masaba yule. Kocha anashikwa na ghadhabu. Kocha ananyanyuka, anauliza mnafanya mambo gani hapa? Mpira ambao kwa kweli ulikuwa hauna tisho lolote, harmless ball kabisa. Anavurumisha kombora kule, Julius Masaba mwenyewe kachanganyikiwa. Ukiangalia vile mpira uliwekwa hapa, defender anakwenda chini wawili. Alipigia mpira mbali, kipa yuko, kipa anaona ni mchana peupe. Nadhani kijana Steven Barasa ndio tunaweza sema kwamba makosa yalianzia pale, manake alianguka kwa urahisi sana na kumkubalia kijana Masaba kuwa na wakati wote wa kupiga ule mpira. Siwezi laumu yoyote, lakini nadhani ile defense line yatidia. Anakuja kuleta mpira ndani ya mlango kule, lakini kipa nafikiri aliuona mpira mapema. Anautema mpira, unajazwa ndani ya kamba. Unajazwa ndani ya kamba mapema, anakomboa. Wanafanya mambo ambayo kwa kweli tunazungumza hapa, mate hayajakauka. Namuona Abraham Dao, lakini kwa kweli walifanya kazi kubwa kwa kweli. Asala, kipa anasema ni kana kwamba aliguswa, lakini kidogo kipa aliruka kwa njia ambayo kwa kweli si ya ukipa kweli. Asala, waangalie kipa anatema mpira, anawacha kabisa ule mpira, anagusa. Asala, anafunga goli tamu David Oluoch. Angalia vile mpira ulivyoletwa, anatema goalkeeper. Salala, kocha wa makipo yuko wapi hapa katika timu hii? Ni makosa makubwa sana. Kijana Nicolas Omondi, tuna mtutu wa bunduki bwana, sio maandishi. Mpira mrefu unapigwa, wataweza kufunga la pili ndani ya wavu. Anapiga goli tamu kabisa Shono Odhiambo. Namzungumzia Shono Odhiambo sasa hivi, anafanya makosa makubwa sana goalkeeper yule Michael Onyango. Anautema mpira, anampata miguuni pale mchezaji Shono Odhiambo. Shono Odhiambo hakusita basi, aliangalia pembeni kabisa. Mpira uliletwa mtamu kweli kweli, kipa anautema, anamwachia mchezaji Shono Odhiambo ambaye kwa kweli nyavu zilikuwa zinamchekea, nyavu zinamwangalia. Shono Odhiambo alifanye nini? Hata kama ni wewe bwana Gregory, atapita Kirumba na kitambi chake angejaza hilo. Ilikuwa ni goli ambalo kweli nyavu zinacheka mbele yako hivi, basi lazima utume salamu kule ndani. Na kidogo basi Kibera tena wanaongoza magoli, wachezaji ambao wanasema kwamba wanaweza kumsaidia. Kichwa kinapigwa ndani tena tatu. Hesabu goli tatu hapa. Tayari tunahesabu goli tatu. Tunahesabu goli tatu. Kichwa kinapigwa papa, kinajaa kambani kule. Kona ililetwa na mchezaji 19 mgongoni, muite Dickson Omwenga kama kawaida. Alipiga Gregory Nyapara kama vile tulivyomzungumzia basi hapo na mapema. Uliletwa mpira mtamu na mchezaji Okach Greg Nyapara. Experience namba moja ndani ya uwanja huu wa Toyoyo siku ya leo. Tia kichwa na jaza kambani kule. Anamwambia refari ulininyima penalti, basi toa ndani. Kama wajua, okota nyavuni, weka katikati kule. Kazi nzuri Gregory Nyapara afanya. Anaonesha sababu gani yeye anapiga ngoma hii. Anaonesha kwa sababu gani yuko uwanjani. Tatu moja. Sikutarajia kama polisi watakuwa wanapigwa tatu moja kabla. Matukio kipindi cha kwanza basi macho yake macho yote yamemwangazia. Naam. Wanapata goli la pili. Wanapata goli la pili mapema sana polisi. Wanapata goli la pili na mapema kweli polisi, tena bao la kushtukiza tu. Sasa hivi wanapata goli la pili. Mambo mazito kwa kweli. Kevin Kwasila ndio anafunga goli ile. Angalie. Alileta mpira mtamu kwa kweli. Ukaachia Kwasila naye unampata. Unajua hata kama ni wewe Gregory, upate mpira kama huo basi unaangalia nyavu. Inakuwa ni rahisi. Haya. Ndio huyo Mwenga. Aingia. Alele, nani atafunga goli namna gani peke yake tena? Asalala. David Oluoch alikuwa komboe timu ya polisi. Angekuwa amepata mabao mawili kwa sasa hivi.
Naam. Angalia vile anavyopenya. Nafasi rahisi lakini nadhani pia kama ile kama kisu cha moto ndani ya anaweka ngoma mbele kabisa peke yake na nyavu itawezekana iwezekani. Kipa anatoa. Fanya kazi kubwa kweli. Walikuwa wanalala polisi. Walikuwa wanalala kabisa. Wanakoroma. Nadhani ule mfumo ambao vijana walikuwa wanalala kukoroma kwenye safu ya ulinzi. Iko kazi pale manake ukipata kwamba wale mabeki wa timu ya Kenya Police hawana ile kasi. Ninakuwa ni vigumu sana wao kustahili. Taweza Mutua. Nani anapiga kinaja ndani ya kamba? Anapiga hoho. Anapiga bao lenye ladha speciali. Ladha ya kivyake. Anapiga Kevin Kwasila. Asala Gregory. Anafanya kazi ambayo ugwade na ugwade wake wote hakuweza kuzuia. Alibaki amesimama pale ukiangalia vizuri. Walijua kwamba na roll ule mpira. Asala. Akaamua wacha nichague top left corner. Na ikawa ni rahisi sana ya kupa. Nadhani pia ule ukuta na ukupangwa vizuri. Manake walitoka sana mapema na kumzuia goalkeeper Ugwade ambaye hakuona ule mpira ukija. Anapiga mpira wa kutoka Ulaya, mpira ambao kwa kweli umepakwa siagi. Mpira mtamu kweli kweli. Cheza ndani ya. Inakuwa mechi na katika hapa. Kibera Black Stars magoli matatu, Kenya Police magoli matatu. Angalia sasa goli ya kwanza lilivyofungwa pale. Angalia alijaribu sana. Lakini angalia madefender wote wawili wakwenda chini. Shuti linapigwa. Goli la kwanza linapigwa kwa maki. Angalia kipa anavyofanya. Sijui alikuwa anajaribu kushika nini kipa mwenyewe. Sijamuona kocha yeyote anamfunza goalkeeper kunyaka mpira namna hii. Angalie. Salala. Anapeana timu yake kwa bei rahisi sana goalkeeper. Goal up kusawazisha ndio hilo. Unamuona Dawa Abraham. Angalia goli la pili. Naingizwa mlangoni, kipa anatema mpira. Shono Dhiambo alikuweko. Unapigwa mrefu, kipa aliutema namna gani kipa? Makosa ambayo ulikuwa ni mpira mtamu wa kona. Gregory Nyapala anagusa kidogo tu kidogo. Mpira unapigwa kwa makini, mpira unapigwa kwa mahesabu, mpira unapigwa kwa uzito unaofaa. Sio kupiga tu vipuru. Piga vitu ambavyo vinaeleweka. Unapigwa kichwa kizuri kweli kweli. Anavyoangalia kipindi cha pili, unaletwa mpira ndani ya mlango. Unamkuta mchezaji kwa sila. Na unakuwa mpira mtamu kweli kweli. Angalia tena vile unavyopigwa. Mpira wa ikabu. Unapigwa kweli kweli ndani ya mlango. Na ndivyo hivyo basi. Ugwade hajaona mpira wowote.